records zinasema ardhi hii haina title. Na ardhi hii ni ya wenyewe. Ni community land. Leo tumekuja hapa to confirm to you. Kudhihirisha kwenu. Zidi kumweleza ardhi hii si private, ardhi hii ni yenu, ni community land. Na nyinyi jamii yote jua kwamba sasa tuna amani, na vile ambavyo ni tufanye sasa ni ku safeguard this land. Na leo basi tuko hapa tuchague wale officers ambao watasimamia jamii hii. Ninasema leo tunachagua cabinet hapa. Nasema leo tunachagua serikali ya jamii hii ambayo itaongoza jamii hii kwa mambo ya ardhi hii na maendeleo ambayo yanambatana na ardhi hii, kama bwana OCPD alivyozungumza mambo ya investments,